Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye muendelezo wa mazungumzo yetu. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kwa hivyo kama nyinyi ni wageni wala ambao mnatupata kwa mara ya kwanza, please take your 1 second or two, mupige subscription ili tuweze kujiunga na tuwe familia ya Kenyan Media. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2024, Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Embu. I think Embu inapatikana mlima a Kenya, ni mojawapo ya kaunti ambazo zinaunga ama zinaungana pamoja ili kuweza kuunda eneo la mlima Kenya. Katika eneo lile la mlima Kenya, William Ruto alienda kufungua some of the projects. Zingine ziliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta, zingine ameweza kuzianzisha yeye mwenyewe. Nanielewa? Lakini kitu ambacho nimeweza kuona, wananchi wamekataa uongo. That is the fact. Wananchi wamekataa uongo. So, kitu cha kwanza, President Ruto alienda kufungua barabara ambazo ziliweza kujengwa naye Uhuru Kenyatta ili siweze kuanza kufanya kazi. Kipindi ambapo zilikuwa ama alikuwa anazifungua, wananchi unajua ni watu wa ajabu. Inaonekana kwamba William Ruto ameweza kuzinduka mahala ambapo alikuwa amelala baada ya vijana wa Gen Z kuanza kuandaa maandamano nchini. So hizi barabara ambazo alienda kufungua, wananchi wameweza kumwambia Mr. William Ruto, umeenda kufungua barabara zake Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kuanzisha hizo barabara, tukiwa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2022, ulianza kumkashifu na kumchomea jina mbele ya wanamlima Kenya ukiwaambia kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kuanzisha barabara upande wa mlima Kenya ili kudivert akili za mlima Kenya kupigia Raila Amolo Odinga kura, yule ambaye ulikuwa unasema kwamba waliweza kushirikiana na Uhuru Kenyatta wakapromosha serikali ya Jubilee, yule ambaye ulikuwa unasema eti kwamba waliweza kushirikiana na Uhuru Kenyatta wakaweza kupora mali ya wananchi. So William Ruto akaweza kuambia wanamlima Kenya kwamba waambie Uhuru Kenyatta kwamba hawakuli barabara. I'm speaking what the Mount Kenya people said 2022. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda kufungua zile barabara zianze kuundwa, wanamlima Kenya waliweza kumwambia unajua aje, hatukuli hizo barabara ambazo unataka kuleta. Lakini hizo barabara ambazo walikuwa wanaambia Uhuru Kenyatta itu kwamba wakuli hizo barabara, ndizo hizo William Ruto ameenda kufungua leo zianze kufanya kazi. What has changed kipindi ambapo William Ruto aliweza kuinsight wanamlima Kenya kumwambia Uhuru Kenyatta itu kwamba hawakuli barabara na badala yake wanataka maendeleo upande wa mlima Kenya kama vile kazi. Wanataka ushuru upunguzwe. Wanataka bei ya vyakula ipunguzwe. Wanataka karo ipunguzwe. Wanataka bei ya mafuta ipunguzwe. Has William Ruto done those promises? Alikuwa anawaambia wananchi? Hapana, hajaweza kufanya. Na badala yake ameenda kufungua ule mradi ambao alikuwa anachomea Uhuru Kenyatta. Because angalia hapo, huyo Mkenya aliweza kuambia ama aliweza kucomment TV kipindi ambapo William Ruto aliweza kufika mlima Kenya kufungua hizo barabara. Akamwambia hivi, when Uhuru Kenyatta was doing this, you said hamkuli barabara. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anaanzisha ile barabara, mlisema eti kwamba mkuli barabara. Sasa hivi yule ambaye alikuwa anawaambia eti kwamba mkuli barabara, museme mmwambia William, mmwambia Uhuru Kenyatta ndiye amekuja kufungua ile barabara ambayo iliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta. Kwani ni kitu gani ambacho kimeweza kubadilika? Mimi nilikuwa nadhani kwamba President Ruto atatekeleza yale ambayo aliweza kuambia wananchi kwamba eti sasa hivi mlima Kenya kitu ambacho inahitaji namba moja ni kupunguzwa kwa taxes ili waweze kufanya biashara. Yeye amepunguza hizo taxes.
ni kupatikana kwa ajira ili wale wa vijana ambao wamesoma wapewe kazi. Amefanya hiyo kazi? Amepeana ajira kweli? Ni kupunguza kwa bei ya mafuta ili uchukuzi uweze kukua sawa. Ameweza kufanya hilo? Number 2, kipindi ambapo President Ruto alikuwa upande wa Embu, President Ruto aliweza kufungua mradi ambao unaitwa irrigation project upande wa Embu. Mradi ambao anasema kwamba utakuja kuwasaidia wananchi waweze kupata maji ya kunyunyizia mimea yao. Well and good. Exactly. Because wananchi wanataka maji ya kutosha ili tuweze kupanda mimea ya kutosha hapa nchini. Exactly, that is what we want. But now, the president, kuna penye ameweza kuwakanganya wananchi na kuweza kuwadanganya. William Ruto amegundua kwamba Wakenya ni watu ambao wanapenda ukora. Let me tell you the truth. William Ruto amegundua kwamba Wakenya ni watu ambao wanapenda ukora. So, akiwa upande wa Embu, aliweza kuambia kwamba amefungua mradi ambao utahakikisha kwamba kazi 5,000 zitapatikana kwa vijana. Kazi 5,000 zitapatikana kwa vijana. Na hizo kazi anasema kwamba zitatoka kwa huo mradi wa bwawa irrigation dam ambaye ameweza kufungua. Kazi hizo zitapatikana kutoka pale kipindi ambapo watapata maji waweza kunyunyizia mimea yao. Hatujakataa, ladies and gentlemen, maji hayo yatasaidia. Unanielewa? Maji hayo yatasaidia kwa wale wakulima ambao maybe walikuwa wanapanda ngano, wengine wanapanda mahindi. Lakini sasa hayo maji yataenda kuongezaje wale vijana ambao wameweza kusoma maybe wako nje wanataka kazi? Wataenda yale maji yataenda kuundaje ajira? Because President Ruto anasema hivi: the construction, rehabilitation and expansion of irrigation infrastructure project in Embu will provide sufficient water for agriculture, ensuring our farmers against irregular rains and climate shocks. Kasema vizuri. This will enhance our food security agenda. Inirunyenges launched the construction of the Riari irrigation project that will create more than 5,000 jobs in Embu County. So President Ruto anasema kwamba zile kazi ambazo aliweza kuambia wa Kenya atawapea, amewafungulia sasa maji, enda mtafute mbolea, muende mpande mimea. Nanielewa? Hata kama uliweza kusomea teaching, ameweza kuwafungulia maji, enda muingie shambani. Does it mean that yale masomo ambao maybe kama ni mwalimu wa secondary alienda kusomea university yataenda west but aenda kulima shambani jinsi ambavyo ameweza kusema? We were thinking that kama mtu ameweza kusomea walimu, President Ruto will construct more classes, aweza kuajiri walimu waendelee kufunza wanafunzi wetu, because as we speak kila siku shuleni wanafunzi wanazidi kuongezeka. Ni unakuta mwalimu mmoja anafunza more than 100 students. Unapata sasa yule mwanafunzi mwenye anakaa backbencher hasikii. Watu ambao wanapata content safi ni wale ambao wako mbele. We were expecting President Ruto ajenge madarasa mengi, mashule, aajiri walimu wengi ili wafunze watoto wetu, kwa sababu tunasema kwamba elimu ndio uti wa mgongo, ama elimu ndio kitu ambacho kinaweza kikamaliza umaskini. Akiwa upande wa Runyenges, upande wa Embu, kuna kitu ambacho aliweza kuwadanganya wanamlima Kenya. Andele, wache tuseme ukweli. Mimi sidanganyi. Kuna kitu ambacho aliweza kuwadanganya wanamlima Kenya. Na anazidi kuwabebea akili wanamlima Kenya. Let me tell you, President Ruto kwa kubebea watu akili, anajua kubeba akili. Sijua na brainwash watu ama nini. Wacha ni kuchanue. Vijana wa Gen Z hivi juzi waliweza kuandaa maandamano, si ndio? Wakitaka President Ruto aweze kutimiza
yale ambayo walikuwa wanamwambia kama vile kumaliza corruption, kumaliza misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money, kumaliza tribalism. The Gen Z's were against the handshake and the broad-based government. During the campaign period, President Ruto aliweza kumulaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali ya Jubilee. Akasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumleta Raila, wakasambaratisha agenda, the big four agenda za serikali ya Jubilee. Akaweza kumchafulia Uhuru Kenyatta jina Mlima Kenya. Akasema kwamba Uhuru ni muga, yani Raila Odinga ni muganga, Raila Odinga ni kuharibu serikali, eti aliingia serikali ya Kibaki wakaharibu, aliingia serikali ya Kenyatta wameharibu. Kwa hivyo wasimpigie Raila Odinga kura. Kwa hivyo watu wa Mlima Kenya wakavota against Uhuru because he was sponsoring and supporting Raila Odinga. Now, William Ruto has welcomed Raila Odinga to his government. Amekuwa akitafuta mbinu ya kuenda nayo Mlima Kenya. Sasa basi, hii leo akiwa Embu alikuwa sure lazima watu wa Mlima Kenya watamuuliza mbona uliweza kuleta Raila Odinga na uliweza kutuambia kwamba Raila Odinga ni mbaya. Akaweza kuambia kwamba nimeunda serikali ya watu wote. Staki ya, yani staki niweze kuitwa Zakayo mimi peke yangu iti pesa zimepotea, waseme ni mimi nimeiba. Akasema iti kwamba pesa zikipotea walaumiwe mpaka watu waazimio. Umeona jinsi ambavyo anawabebea watu wa Mlima Kenya akili. Wasimuulize mbona aliweza kumleta Raila Odinga, because aliweza kusema hivi: I have created a government to unite all Kenyans. If it is paying debts, we will pay together. If it is raising revenue, we will raise together, so that I'm not called Zakayo alone. The taxes are not going to my own account, so let everyone come in and be Zakayo so we can look for taxes together. So unasikia? Anasema eti kwamba aliweza kumleta Raila Odinga ili yeye mwenyewe asiitwe Zakayo yeye peke yake. Kama ni Zakayo, waitwe mpaka na Raila. Unasikia jinsi ambavyo anawabebea akili? 2022 alikuwa anawaambia Raila Odinga ni mbaya, sasa hivi anawaambia Raila Odinga ni mzuri. Uongo mwingine ambao Wakenya waliweza kukataa upande wa Mlima Kenya hii leo, Rais Ruto aliweza kuambia hivi: I have already negotiated with America, Germany and France and they have agreed to give our youths jobs on the internet and digital jobs, he stated at Embu. A section of Kenyans, however, are still dissatisfied with Ruto's promises, arguing that vacancies negotiated by the state were lower cadre, such as house help. So unasikia? Akiwa Mlima Kenya anawaambia kwamba nimeweza kuwatafutia kazi upande wa Saudi Arabia na maeneo mengine. Amewaambia kwamba serikali yake iko tayari kuweza kuwatoa Wakenya hapa nchini na iwalipie ticket waende kufanya kazi pale. Na wakifika pale mshahara ambao wanalipwa ni kiduchu. $200, that's like 20,000. No, sasa hivi venye dola imeshuka, it is almost 16,000. So, hizo ni vitu ambavyo wana Mlima Kenya wamekataa. Because umeweza kusikia, a section of Kenyans, however, are still dissatisfied with Ruto's promises, arguing that vacancies negotiated by the state were lower cadre, such as house help. Unasikia? What is your take? What can you tell Mr. President Ruto? Sabanasi na rejene mingi.